nipigwe nilipwe na mtu wa Subaru? Basi kama mtu wa Range Rover ningesimama nipigwe na mtu wa helikopta ndio nilipwe na mtu wa helikopta. Yeye anatuma tu watu kando kando kusema niko na 200,000, sijui niko na 300,000. So mimi nauliza, mimi ni Ringtone, mimi naishi Runda, nyumba yangu ni zaidi ya milioni 100. Sasa mimi ninataka kupewa 200,000. Mimi nikitoka kwangu Runda nikienda shughuli mahali nilikuwa naenda, mimi nilimchokoza Alai? Hapana. Ni mimi nilipigwa nikiwa ndani ya gari yangu. Siku hiyo nimeshuka, wananchi walikuja kwa kanitetea, wakakuja na vitu zote wakitaka kumpiga Alai, ndio nikapata nafasi nikashuka kutoka kwa gari yangu. Alai ameniattack ndani ya gari yangu. Umenielewa? So mimi sitafuti pesa, sitafuti kulipwa. Mimi kenye ninachotafuta ni kwamba natafuta tu sheria. Umenielewa? Mimi nataka ikue funzo tu. Hakuna chochote kenye nachopitia. Ninafurahia kwamba ninapitia kenye napitia. Naumwa kichwa, naumwa mwili. Saa hii hakuna kazi yote ninafanya. Mimi niko busy na mambo yangu ya biashara zangu. Saa hii sifanyi. Niko hospitali. Jana nimelala hospitali. Nimeamshwa nikiletwa hapo kwa sababu mwili kichwa kinaniuma. Umenielewa? So basically hata Sonka alikuja juzi kuniona. So mimi nataka tu kusema hivi. Yale napitia kwa sababu gani? Maybe Mungu ameamua nikuwe mtu wa mwisho, wale vijana wote ambao wanaweza beba sheria kwa mkono wao, ikuwe funzo kwao kwamba hakuna kubeba sheria kwa mkono. Kenya iko na sheria tu. Hivyo tu. Mara nyingi unakuta kwamba kisikia anaweza kukutafuta yeye binafsi mzungumze alafu mmalize. Alai ameonesha Wakenya wote yeye ako juu ya sheria. Umenielewa? Hata Uhuru mwenyewe Uhuru Kenyatta president hayuko juu ya sheria. Kwa sasa hakuna maongezi yoyote mimi ninafanya na Alai mpaka tusimame kotini, Alai aulizwe maswali na judge. Baada ya hiyo tunaweza ongea. Lakini kwa sasa mimi ni mgonjwa, sijapona, niko hospitali, ninalipa bills. Gari yangu iko police station. Sijaiendea, sijapata nafasi kwa sababu mimi niko hospitali. Sijaendea gari langu. Sasa utaniambia mambo gani mengine? Umenielewa? So mimi kwa sasa nashughulikia na afya yangu. Mimi niko na watu wananipenda. Niko na millions ya Wakenya, ya watu wa East Africa. Muziki wangu unaenda sana Afrika Mashariki, yote wananipenda. So mimi wafans wangu wote wanataka kujua Ringtone ako sawa ama iko sawa. Mimi siko sawa, naendelea matibabu. Ni hivi, nimekuwa juzi MP Shah head scan. Nikaambiwa hata kuna mashini hawana, nitabidi niende South Africa nifanywe head scan nione kama aliniumiza kiasi gani. Kwa sababu pia sitaki kesi ishe leo, baada ya mwaka mmoja nianguke na nikufe ama ni faint. Umenielewa? Na ikue ni ile rungu nilipigwa. Mimi sitaki nitumike alafu kwa mtandao watu wasitumie jina yangu, kabila yangu kusema maybe Wajaluo hii Alai ni Mkenya, ako na kitambulisho, hafuati sheria. Niko na marafiki wengi sana, wengi wanatoka kwa sehemu moja na Alai, wananipenda, wamenitumia message hapa asubuhi wakiniambia tunakuombea upate justice. So ni hivyo. Chairman, kando na kuja kotini na